Nikome hapa Maisha jioni. Yeah. Oi, niaje? Yeah. Mambo freshi? Mambo safi, mambo safi. Naona baba umetuma ujumbe unasema kwamba mambo sio mazuri vile. Mzee, hapa mtaa kuna mama ananisumbua sana. Okay, mimi ni Mbaruku mwalimu nikiwa na Bili Mia. Sisi ndio nilituma message. Okay, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha eh? Mhm. Tunaongea na nani huyu? Ongea na Jemo. Jemo uko maeneo gani? Kiambu. Kiambu. Kiambu kubwa. Kiambu huko Kiringiti huko ndani ndani. Kiringiti huko. Mm. Program ya kuacha pombe na kulipo inaendelea. Tutachoma we. Eh? Ama bado you getting it? Because if you can get it. Kaka, yani mwanzo unaona SMS yako, are you serious bro? Ni serious bro. So unasema kwamba kuna mwanamke atakumkomesha. Mm-hmm. Ameolewa lakini hakuachi. Ana watoto hadi. Ehe, hebu tuambie shida iko wapi? Unajua shida tunakaa naye plot moja, yes. Okay. Lakini sasa signals nazo zimezidi. Anarusha signals. Anarusha signals kurusha. Unajua mimi bado kijana mdogo, you know, bachela yule. Una miaka mingapi? Ni kidogo naingia tuseme November naingia 25. Aha. Ehe. Ehe. Unaona ningali mchanga bro. Hapo bado kiasi mdogo tu. Sasa mama naye ana hadi watoto lakini signals nazo zime mpaka ananitumia hadi mboga. Siku hizi hata siendi kununua mboga, napata watoto wananiletea kwa mlango. Sasa shida iko wapi ndugu yangu? Huyo ni mama anayekujali jamani. Wanabisha mpaka ile time mimi nimetega kamtego pale, nimevua moja, nimeingiza hivi, nasikia mama ndio huyo anabisha. Ehe, anabisha anataka nini? Nimbadilishie bulb, na shangaa bulb gani inabadilishwa nini? Kwani sasa hiyo mume wake yuko wapi? Mwake anafanya kazi, sijui ni, I think ni butcher man. Ehe. Lakini sasa, ni penye mefikia, naona tu edi akome, juu ni butcher man, anaweza nigeuza nyama. Anaweza kuuza butchery. Kaka nikulize, huyu mwanamke akija kwako, huwa amejivalia aje? Yani, si unajua zile, ni mtu dera vile. Ehe, yani Kiambu anavaa dera kule. Alafu unajua. Matamu sana hapo. Tunelewa dera kisimamia kwa mlango ile light ya nje kipiga hivi nani. Matamu sana hapo. Kwa hivyo nina dera chip. Matata sina raha na kosa yani. Zeti ni chip, madera yote yako hivyo jamani. Hakuna dera la canvas. Sasa ndugu yangu. Mimi nataka akome we. Umechoka. Imenichosha. Nikuulize swali. Ushawahi kumhug, kumbusu, ama kumuonyesha ishara yote kwamba wewe pia uko interested? Asa unajua mwanaume tena si unaelewa tu, lakini sijalalisha vile. Oso hujapita naye. Sijafika hiyo point. But sasa it's tempting manze, mimi naona in a few weeks nitajikuta nimelaza mzigo na nigeuzwe bucha bana itakuwa. Yangu hii ni golden chance unaichezea na huwa inakuja mara moja kwa maisha. Asikudanganye Mbaruk. Asikudanganye Mbaruk. Oye Mbaruk. Golden chance na unataka nigeuzwe nyama? Wewe unajua zile panga za bucha. Wanawake wanajua kucheza kama wao jamani. Kaka, mke wa mtu sumu, Mbaruk asikudanganye. Hii umefanya jambo la busara sana kuleta kwa Nikome na mkomesha sasa hivi. Hebu acha mtafute kwenye simu skate. Mpigie. Jemo wewe shauri zako. Hii ni chance unaipeana kwa watu wengine jamani. Ungeuzwe nyama wewe. Ushaifuatwa bro na mke wa mtu wewe? Mara nyingi. Alafu ukafanyaje? Eh? Ukafanyaje? Nika waombea tu. Nikaombea wache. Mimi chance kama hizi siachi. Yaani zisha kunya mara nyingi sana. Uzikija. Hazibounce. Unawa accommodate. Uh-huh. Then you show them the way. Uh-huh. Unawaonyesha kuwa hii ndio njia inayofaa. Unawaregesha njia kuu. Kwa mpigo. You confess to yourself every single day that you're beautiful. Kama ameokoka huyu. If you say you copy this tune, mm-hmm, dial 1-1 for 1 shilling and 50 cents daily. No one will determine your story. Huyu dai yupo vizuri. Habari gani? Nzuri. Mimi naitwa Bili Mia, niko na Mbaruk mwalimu. Naam. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha. Naam. Na kuna mtu anasema kwamba kuna tabia fulani unafanya haipendi. Ndio huyu apebongea naye. Jemo. Yeah. Mkomeshe mtoto wenyewe huyu. Wewe mama nani? Yes.
ni Jemo, Jemo hapo kwa plot hapo. Oh, niambie Jemo. Awe hii mambo yako utaniletea noma, mimi nimekukataza mara kadhaa, hadi namba nilikupatia yes, but sasa hadi na kwa SMS usikii, unabisha mlango mpaka time nimeingiza dem hivi unabisha. Hizi ni mambo gani unataka kuniletea kwa plot? Wewe unajua bwana wako. Ah, sawa, mambo ya kuwa na bwana, I think nilikuelezea nikakwambia mimi nakupenda. And me niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Wewe ngoja ngoja, unanipenda na bwanako mtu wa bucha wewe, unajua heri hata angekuwa mzee wa kazi hivi hivi mimi ningeelewa una matatizo fulani, lakini sasa penye nimefikia hapa mimi nataka wewe, nataka kuniletea noma. Ngoja sasa jemwe, washtukana nini kwamba ni mtu wa bucha ama afanya yeye mtu wa bucha? Hapo ndio kuna tatizo, hapo hapo ndio kuna noma. Mtu wa bucha wewe, hizo panga za bucha mimi huona nyama ikikatwa hapo, wewe cheki fanyaje? Mimi nime imebidiadi nitafute komesha manze, mimi sitaki ufala yako. Hata kama ni kukat communication net eri to cut. Mimi bibi mse yenyewe ngori. Penye mefikia kindly. Hata pia mimi kibande kama Bachela kindly manze. Sikiza jamu, nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kupenda. Na sijui kuacha ama sijui kuachika. Sawa. Na kama mimi nimekupenda, nimekupenda. Ujui kama huyo bwanangu ilikuwaje mpaka akakuwa bwanangu. Kwanza toa nikusie, ukiniambia bwanangu mimi nakupenda wewe, yani kwa mfano ndani ya roho yangu wewe ni bwanangu. Ah, wewe mwanzo kwanza na hizo dera zako usikuje hapa nazo. Mimi nimekupenda. Wewe Jemo, hebu ngojea. Jemo, hebu ngojea. Unaitwa nani dada? Mimi naitwa Amina. Amina? Eh. Amina Kiambu ulifuata nini ndugu yangu? Ai! Cosmopolitan jamani. Ngoja, yani yeye Jemo huyo kama sasa hivi ungemwona wewe pia ungekubali tu. Kwani Jemo yuko vipi vipi? Ana nini? Yani mrefu fulani hivi. Ehe. Ana kifuafua hivi. Ehe. Alafu sasa ana makusudi akitoka kwenda kuoga na the six pack, basi mimi. Sasa mama. Oya Amina. Ngoja nikuulize swali moja. Naam. Amina jamani. Mm. Huyu Jemo wenzake wakikesha kwenye mabiashara yana kesha jimu, si ndio? Ah, yani katafuta, yani kashafanya investment mimi, yani ho, yani hata sitaki kusikia. Lakini umeolewa Amina, umeolewa. Ndoa. Kwani kuolewa ulemavu? Hapo hapo ndio kuna tatizo hapo, ndio kuna shida. Na kwa jela. Sasa wewe bwanako akigundua. Amina bwanako akigundua. Death sentence. Sasa hata undue ajue mimi sitaki kujua. Mimi niko tayari hata huyu mwanamume nikampeleka jela, mimi nikasema amebaka, ama nikafanyaje, yani hata nikamuua, mimi niko tayari. Je, mimi niko Amina. Na wewe mpaka kieleweke. Amina. Amina. Huyu mwanamume mlipatana patanaje? Mbona umefikia wakati unasema uko tayari kumwachilia aende akaliwe na mafisi huko nje? Iwe, yani huyu mwanamume anagugu kama vile mpoteza mkopo wa benki. Yani yuakera kama vile kunguniza kesi. Amina, ulikubali kuolewa, kaa na mume wako, na hii tabia ya kutongoza mabachela kwa ploti kuanzia leo ikome. Na siko mingo, mimi huyu niko naye mpaka kieleweke. Yani Jemo huyo si mwachi ngo. We ishia. Na we Jemo pia kuwa mwanamume. Wewe nafasi najileta mlangoni unajifanya ati umbavu. Tenzi sana. Imekuwa ni kome. Hapa Maisha Jioni.